aga siku zote yani nimekuwa ni mtu ambaye natoka na naenda kwenye baadhi ya vituo vya watoto yatima, natoa misaada. But then this time around nikawa na backup na support kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo nikasema yeah, let me just go ahead and do it. And then also niliwahi kuja katika hichi kituo zamani, sio zamani sana, a few months ago. Nilivyokuja kwa kuna mama ambaye alikuwa ndo mlezi wa hichi kituo. Akaambia nyie master nyie mkitukujaga mara moja hamrudi. Kwa nikamwambia na mama nitarudi, nani au come back. Akasema kweli, nikamwambia I promise you I will come back. Akasema oh, basi kama ndio hivyo mimi nitakuwa nakusubiria. So some few weeks ago nikapigiwa simu na mwanaye akaniambia mama amefariki. Nilijisikia vibaya sana kwa sababu nilikuwa nimeshia tu ahadi kwamba nitarudi. Nitoa ahadi kama nitarudi. Kwa nikasema anyways, ngwea this time around when niende nirudipo tena nipeleke futari, nipeleke na baadhi ya vitu ambavyo wanaweza wakala siku kwenye siku kuu na vikabaki na wakaendelea kutumia. Kwa huwa una mazoea ya kufanya hivi mara kwa mara? Mara nyingi sana, zaidi ya mara 7 nimewahi kufanya hivi, lakini to the different is siendagi na media. Natoka gatu na mama angu, tunanua vitu, tunapeleka, tunapewa, tunapata dua kidogo, and that's it. Unaweza kutuambia Mobeto Foundation inahusiana na nini? Mobeto Foundation ni foundation ambayo inaanza, ambayo itakuwa inafanya kazi za kijamii in a way that itakuwa inasaidia baadhi ya vitu mbalimbali. So sio tu watoto yatima. We don't know yet baadaye itakuwa tunaendelea na kipengele kipi na kipengele kipi, kwa sababu ndo kwanza tuko katika taratibu za kisheria. Tupo katika taratibu za kisheria za kukaa na kila kitu, yani na kumaliza kuifungua rasmi. Mwitikio wa watu ambao wamejaribu kukusupport kulifanya hili swala ulikuwaje? Ulikuwa mkubwa sana. Kwanza sikujua kama nina team dunia nzima. Yaani sikujua kama na watu sijui Marekani, sijui London, sijui Amsterdam, sijui Canada, sijui Uganda, Kenya and okay, Kenya yenyu. Yaani same hizo nyingi sikujua yani. Sasa mwanzo nashangaa tu yani mimi si natokea nchi gani nimechangia hii. I felt very amazed. Na pesa ambayo ilikuwa inaingia sikutegemea, kwa sababu ilikuwa inaingia pesa nyingi sana. Wani kwa miki itu, mimi nimezaliwa peke yangu. Mimi mtoto wa kwanza na wa mwisho. Mama Mobeto amezaa mtoto mmoja tu. Kwa hiyo, mimi sijaolewa pia. Kwa hiyo, nikiolewa nitaacha kuishi na mama yangu. Lakini sasa hivi sijaolewa. Kwa nini labda niangalie kulipa kodi sehemu nyingine? Kwa nini angeweza kulipa kodi sehemu nyingine wakati naishi mimi? Alafu mimi bado namhitaji mama yangu. Namhitaji mama yangu kwa sababu bado nakuwa just tu kwamba nimewahi kuzaa watoto. Na pia nahitaji pia mama yangu kwa uangalizi wa mtoto wa watoto zangu, kwa sababu siwezi kuamini sana wafanya kazi. Kwa hiyo mimi naishi mama yangu, mimi mama yangu na watoto zangu, labda na wasaidizi wa kazi. Kwa hiyo huwezi kuniambia kama naishi kama nimeenda kuchukua ukoo mzima nimewaleta pale, it's a lie. Una mahusiano gani na Diamond kwa sasa hivi? Ni baba mtoto wangu, tunalea mtoto. kuna audio ilikuwa inatembea kwamba mamake Diamond anakupiga na mwewe kukupiga. Hiyo wewe unalisemaje? Siwezi kuliongelea hilo swali. Yeah. Ila ni kweli. Siwezi kuliongelea. Kweli? Siwezi kuliongelea, hata ukiuza mara 100 the same question, the same answer itakuwa hiyo hiyo. No comment. Sina ujauzito. Sina ujauzito. Lakini hata kama ikitokea nao ni jambo la kheri, nitazaa. Kwa hiyo mimi napenda sana watoto. Mimi nimezaliwa peke yangu. Hata watoto 10 nitazaa. Kama wazee wa zamani walikuwa wanazaa watoto wengi, mimi hata 10 20 nitazaa tu. Kama akija uwezo upo, nazaa kwa nsi zae. Wasuku mimi ya mwezi, lakini wasukuma wanasemaga, "He, nikose pesa hata watoto pia." Kwa hiyo ya na watoto ndo kama zina ya baadaye. Wewe sikujua atakusaidia wapi. Mimi namsaidia mama yangu. So labda mama yangu asingekuwa na mimi, asingekuwa hapa ambapo alipo. I don't think kwamba kujenga nyumba is such a big deal. I don't think kujenga nyumba is such a big deal. Lakini yani sio kitu ambacho natakiwa niseme kwamba sio najenga nyumba, ni maisha yangu na ya watoto wangu baadaye. Kwa hiyo nilishakujibu mwanzo unazama sana. Kwa maana kitu ambacho kimeanza subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo tutakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.